Mas que eu Katika jina la Yesu Kristo. Sifa ni Yesu Kristo. Yesu akuumba mtu yeyote. Yesu ndiye amemuumba na mwe. Hawe na matatizo ya masikio. Eze na dinama tu. Wewe. Wakupeana masikio na usikia. Mtoni wewe nenga na matume ya kuimba. Unatoka kwako. Uma kwako. Inaongelesha masikio haya. Na yule nene na matua ya. Ewe masikio. We matu. Ninakuamuru. Ninapia ya. Katika jina la Yesu. Kitwa ni Yesu Kristo. Iko la kota kalo koteka la baka. Haleluya. Piso pero kotanaza. Katika jina la Yesu. Kitwa ni Yesu Kristo. Pata kusikia. Matuwa. Pasipo na kusumbuka tena. Tena kudina inge. Kwa jina la Yesu Kristo. Kitwa ni Yesu Kristo. Zizi. Niangalia. Yes. Na kwa Yesu hakuna chochote kisichowezekana. Na mimi na